akoona ndopimo kwa shilingi 2000 anaangalia status ya watu alionao wa kwa hiyo sasa watu wanapokuja pale anatoa damu anapima mambo yanaendelea lakini si kweli kwamba huo ndio upimaji ambao unafanyika kwa ajili ya ugonjwa huu kwa kwanza tujue kwamba tuna maabara moja Tanzania paka sasa japo nimesikia kuna utaratibu mwingine unafanyika kwamba maabara hiyo ni maabara ya taifa ya afya ya jamii Nikodaslam pale ndio inahusika na kupima ugonjwa huu tuna tuna maabara moja paka sasa pata? nyingine Hamna. Hamna. Kwa moja, tu ambayo imethibitishwa na ndio ambayo inatumika na maabara ile inachofanya inachukua vipimo kutoka kwa, kwa watu ambao tayari wameshapewa hayo majukumu kwa hiyo kuna watu maalum hata ukimshauri mtu kwamba aende kwenye kituo cha afya lakini kuna watu ambao watahusika baada ya kupewa taarifa wao oh, ndo watakuja kuchukua hicho kipimo na kipimo hicho kinachukuliwa wapi sampuli inachukuliwa kwenye sehemu ya juu ya koo ah baju kio eh sasa lazima umwakishie kwamba mtu kwamba hicho kipimo kinachochukuliwa kwamba hakiumizi kipimo cha kawaida sio eh mtu anaweza kusema eh hey, wanachoma kwa olangu tayari hapo unaweza kusipate sampo hapo eh kashangaa mmemkaba mtu na nataka sampu ya corona kwa hiyo ni mtumuleshe mtu kwamba ni kipimo cha kawaida lakini kinachukuliwa kwenye sehemu ya juu ya koo sasa sawa eh au nasema orofarinjo anasema swab kwa namna ambavyo sasa kinawekwa kwenye sehemu maalum na hiyo sehemu maalum ndio inasafirishwa na tunategemea majibu ndani ya masaa 24 yao yametoka. Mtu anakuambia sasa mimi nakaa hapa mpaka saa ngapi na majibu yanatoka lini? Lazima tuwahakikishe. Kwa nini maabara hiyo kwa sababu ni maabara ambayo ina imepewa uwezo wanasema wa kupima wadudu ambao wanaambukiza kwa haraka na ni wadudu ambao usipobeba vizuri ile sampuli kwa kutumia hiyo hiyo sampuli unaweza ukasababisha mle ndani kuna mafunzo ambayo wamepewa kwa namna ya kubeba zile sampuli si kwamba wataalamu wetu kwamba hawajui kupima lakini wanahitaji pia kuelekezwa namna ya kubeba sampuli si tu hivyo lakini maabara zile hajathibitishwa kwamba zinaweza zikapima vijidudu hatarishi na vinavyoleta maambukizi kwa haraka wanasema highly infectious agent. Jamani. kwa k tunapofika huku tuweze kutoa majibu ambayo angalao watu wanaelewa na wanaweza wakafanyaje wakajua ule udanganyifu usiwepo ukiingia kwenye mtandao unakutana na vitu vingi sana vitu vingi vya ajabu kwa sababu ya corona lakini tunatakiwa tuwape watu elimu ambayo inafaa na inayoeleweka na ya ukweli kwa namna ambavyo wataelewa na itawasaidia kwa namna ya kuzuia na kuhakikisha kwamba hata kama limeshafika tanzania basi haliendeleisaasaajaman sehemu nyingine anasema mambo ya kuzingatia ugonjwa huu kwa sasa mpaka sasa hatuna uthibitisho kutoka kwenye mamlaka husika kwamba unatiba wala chanjo au una tiba hapana sio <laughs> kwamba mpaka sasa hatuna tiba tumesikia habari ya chloroquine tumesikia habari ya, ya kutesti chanjo kwa wenzetu wa DRC lakini still bado hatujapata tamko au miongozo rasmi kutoka kwamba tiba imepatikana au kwamba imepatikana. kwa lazima imepatikanalazatuhaishe kwamba tunaweleza watu kweli kwa sababu maeneo haya ni maeneo ambayo ni muhimu sana kwa sababu watu wetu wako tayari sana kuhakikisha kwamba wanapata huduma hata kama watu huduma bado hawajaanza kuzitoa hizo huduma kwa maana kwamba mtu akisikia dalili yoyote anadiriki ana kukimbilia kwenye duka la dawa kuakisha kwamba anapata dawa kwa ukimwambia dawa ni azithromi jua kwamba azithromi ndani ya nchi yawezekana zikaisha ndani ya dakika moja zote yawe anaumwa au haumwi kwa sababu tu amejua kwamba ndo tiba anaakisha kwamba anafanyaje anatumia kwa hio lazima tuwaakishie kwamba bado tiba haijapatikana na bado chanjo haijapatikana mamlaka husika hazijatoa miongozo wala tamko lolote kupatikana kwa hivi vitu kwa hiyo lazima pia tuweze kuambia ukweli na waweze kujua kwamba wakijikinga ndio vitu ambavyo tunatamani kwamba waweze kuvizingatia na tahadhari zote ziweze kuchukuliwa kwa namna ambavyo ugonjwa hautaenea tena tushazungumzia habari ya dalili na habari ya kutoa taarifa aidha iwewe mwenyewe au mtu mwingine kwa namna ambavyo tutashauri wnjia ambayo itakuwa nzuri na mtu ataelewa na atakwenda lakini pia anaweza akajua kwamba ninakwenda kwa ajili ya kujilinda mimi mwenyewe na kwa ajili ya kuwalinda wengine na familia yangu kwa ujumla ni vitu ambavyo tunahitaji kuviona na tuweze kuifanyia kazi kabla sijamaliza ninaomba ile, ile, ile. niweze kuona kwamba eneo la kwanza walikuwa wanasema kupata elimu ya kina kuhusiana na ugonjwa COVID-19 kama bado haijakaa sawa nategemea maswali alafu kupata uelewa juu ya kuwashauri wahisiwa na wagonjwa wa covid -19. sawa alasema sasa hapa tunaposema ushauri na kwamba wale watu ambao tayari wamehisiwa aidha wametengwa wanasubiri majibu kwa sababu akishasubiri majibu tunategemea kwamba ije negative au ije positive unamsaidiaje lazima psychologically uweze kum calm down wakisha kwamba na topic hiyo itaenda kufundishwa hapo vizuri namna ya kum cancel kumhakikishia wengine ndio wao wanakuambia kwamba mmenifungia hapa ili mimi nife eh mmenifungia hapa sasa hamta nihudumia mmenifungia hapa mmezuia ndugu zangu wasiniletee chakula kwahio ni vitu ambavyo nadhani wawezeshaji watavipitia vizuri namna gani uelewa utakaupata namna kama afisa ustawi wa jamii kuaikisha kwamba unampa huyu mtu aweze kukaa vizuri lakini si hapo tu kwamba mtu sasa ameshaambiwa anayo eh? kwa sababu kwa ambiwa, wewe ni muisiwa, pressure ya kwanza unayo inaongezeka kwa mtu mwingine hali inakuwa mbaya sio tu kwa sababu ya corona lakini kwa sababu ya psychological kwo lazima pia tuweze kuona hapo na hili ni topic ambayo ipo na itafundishwa vizuri nasema virus inaweza kuishi kwa muda gani nifa, nifanyeje nifanye nini kutokomeza corona sasa yeah? hapa kuishi kwa muda gani sijaelewa kwa muda gani kwamba ita mpaka miaka mingapi Aha. Okay. kwa mfano hapa tuseme si sindio mm -hmm. sawa sasa kuna kuna muda tofauti tofauti kwa maeneo tofauti tofauti. Mfano kwenye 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 hewa hapa wanasema kuanzia masaa tatu mpaka masaa nane. Mwanzoni walikuwa wanasema dakika kumi tu imeisha ile ilivyoanza ili, tu hiyo dakika kumi. lakini tafiti zinavyoendelea kufanyika masaa tatu paka masaa nane. lakini tafiti nyingine bado zinaendelea kufanyika haiwezekana muda ukabadilika lakini kwenye maeneo kama magumu kama humu kwenye karatasi wanasema kuanzia siku nne. wanaweza kukaa pale

hizo tahadhari na namna kujikinga wakati wote. Mazingira rafiki ya COVID-19 kuzaliana. Mazingira rafiki ni sehemu za majimaji maji na ndio maana kwamba unapo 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 wabeba kwenye mikono yawezekana wasilete madhara kama unavyosikia. Una Lakini unavowapeleka maeneo ya macho pua na mdomo ni mazingira yao rafiki ambayo wanapenya wanaingia kwenye mwili wako na baada ya pale wanaanza kuzaliana Unaona eh? Kwa hiyo mazingira yao rafiki ni sehemu zile ambazo wanasema ni wet. Eh? Ndio mazingira rafiki. Kwamba wanaweza wakazaliana, wanaweza wakasababisha magonjwa, wanaweza wakasababisha dalili zote zikaanza kuonekana kwa sababu kwanza wanazaliana kwa haraka na wanavozaliana kwa haraka wanaendelea kuathiri seli zako za mwili. Sijajua kama nimejibu kwa namna ambavyo watu wameniuliza lakini nategemea kama kuna swali kabla sijawasilisha. egemea maswali kabla sijawasilisha kutoka kwenu jana kulikuwa na maswali mengi eh? majibu maswali <laughs> <Kamana ncheka. laughs> kuna swali kwa sababu maswali ambayo huko ni mengi sana yawezekana mengine tutengeneze hapahapaalafu tu tuweze kuyatafutia ufumbuzi wako wawezeshaji kutoka taifa tutashirikiana nyinyi wenyewe kuna watu ambao wanaelewa yawezekana kuliko ambacho nimekuambia eh, kwa sababu mitandao kila siku taarifa zinatumwa nyingi za kutosha kabisa kwao lazima tuweze sio karibundn pitishwa ka, eh, kama kapamba tu kalaini nachukuliwa pale alafu kinawekwa kwenye kifaa maalum asante

baada ya masaa matatu manituakuta amezaliana kiisheree kinazoongezeka au mmoja swali la kpengele matatu kwa nini maji ya moto ajatiliwa mkazo katika unawaji yeah. asema umbo Vazalia, namna anavyozaliana na maji ya moto ajatiliwa mkazo sawa kwa watafiti ambao wamefanya tunaona kama vile mchoro unavyoonekana sawa eh, <laughs> so, kwa hiyo tuna mara nyingi wana hii picha kama umbo la corona virus na virusi vingi unakuta vina umbo hili na hivi unaviona kama vinundunundu vinasaidia sana kwa ajili ya huyu mdudu kujishika mahali na kusababisha maambukizi yakaendelea hiyo kila kitu kwenye ili umbo kina umuhimu wake si tu kwa sababu ya ya, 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 ya. umbo lilivyo lakini kila kitu huyu mdudu anakitumia kwa ajili ya kumsaidia maisha yake yaweze kuendelea alizungumzia habari ya, ya, ya namna ya kuzaliana namna ya kuzaliana wengine wanasema kwamba kwa kutokana na mazingira hmm? mazingira yake yakiwa vizuri anaweza kazaliana kwa spidi kubwa kiasi kwamba anaweza katoa kopi zaidi ya 1030 kwa wakati mmoja spidi kubwa lakini anachoangalia ni mazingira mazingira yake na mazingira tumesema ni maeneo yenye maji maji sehemu ambayo ni kavu wanadai kwamba sio mazingira rafiki kwa yeye kuzaliana sasa kwenye swala la maji ya moto umeona haijasisitizwa sana tunachoangalia kwamba swala la maji ni maji je tukizungumzia habari ya maji ya moto wanachosema kwamba si kwamba yatapunguza au yataongeza lakini msistizo ni maji tunapokuja sasa upatikanaji tukisema maji ya moto ni wangapi watapata maji ya moto kwa kila wakati? moto. lakini tunachoangalia ni maji ambayo ya yanatiririka kwa namna ya kukusaidia kwa hiyo suala la maji ya moto au ya maji ya baridi hilo bado alijaonyesha kwamba ndio litaongeza kuondoa zaidi au ndio litapunguza kuondoa hawa wadudu lakini maji na yanayotiririka na sabuni asante sawa kwamba kuna wanaopona wanaponaje na hatuna tiba wala chanjo alafu na swala la kuweka karantini sawa kwenye swala la kupona tunachoangalia ni kinga mwili na nini kinatibiwa wakati ambapo uko kwenye haya matibabu dalili ndo zinashughulikiwa na hawagonjwa hawa wana, wana wana wako kama wagonjwa wa kwa hiyo kama utaonekana na homa utapewa dawa ya homa kama utaonekana kwamba unapumua kwa shida utahakisha kwamba unapatiwa yale matibabu ya kukusaidia na mahali pia pakupewa mpaka kusaidiwa kwa kwa ajili ya upumuaji unapewa hiyo wanazungumzia sadwa upumuaj a wanazungumziazinatibiwa Sawa sawa eh. Na si tu kwamba unawekwa mahali unaacho hapana. Kwamba kama utasema unasikia maumivu utapewa dawa ya maumivu, maumivu kama unasema kichwa kinauma utapewa dawa ya kichwa kuuma, kama una mafua utapewa dawa ya mafua, kuhakisha kwamba angalau zile dawa zina support mwili wako ili kingamuli endelee kupambana kwa ajili ya wadudu hawa. Kwa hiyo tunaposema mtu amepona na masho kwamba kingamuli yake inaendelea kuimarika kwa, kwa sababu kuna masuala pia ya vyakula inaingia hapo. Kwamba watu walishe pia wanakuwa wanahusishwa kwa shauri kwamba nini kimsaidia ki huyu kuimprove umeona eh kwa namna ambavyo kingamwili yake itaendelea kuimarika na kukaa vizuri hiyo tiba kama tiba kama tulivyosema kwamba hakuna lakini tunaposema amepona kwamba kutokana na matibabu ya dalili ambazo amepata changanya na kingamwili yake kwa namna ambavyo inaendelea kupambana na wadudu hawa mwisho wa siku anapoenda kupimwa anasema kwamba wadudu sasa hawaonekani na huyu mtu yuko vizuri sawa nashukuru amezungumzia maswala ya decontamination na maswala de ya treatment ya maji labda hapo sasa ni mkaribisi afisa afya aweze kulizungumzia vizuri nini kinatumika na kinatumikaje na kwa sababu gani na kwa wakati gani na ni maeneo gani Karibu

viwili au vitatu huwezi kutumia ile maji l vikafa lazima uweke vidonge nane kwenye lita ishirini ya maji ambapo lita tano utaweka vidonge vingapi viwili vya vile vilevile unaweza ukatumia klorini hiyo hiyo kupilizia dawa kwenye gari unaweka unaweza ukatumia hiyo05 kuwa uwa vidu kenye gari kwa mfano unaweka libita ishirini unaweka vilonge 8 kwa ni 05 wakati ya mikono ni 005 chini ya hapo haviwezi kufa lazima uende na kiwango kilichopambwo au kilichowepo

na unachukua mizi hamsini za se unachanganya unatikisa vizuri unaacha ikae kama naikatano inakuwa kwa matumizi inakuwa kama icho kitakasa mikono ambacho ni sanitizer. yapo hiyo haijaenda kwenye haina tbs jamani hiyo hiyo ni local nu kutengeneza ho nyumbani lakini kwa ain local ndio hiyo Sao, lakini kuna maeneo mengi ambayo wanazungumza habari ya kutengeneza hizo vitakasa mikono sehemu nyingine wanazungumzia habari ya kuchanganya na pombe tumekutana eh, nazo huko mtaani Uh -huh, no, naona sasa vinega ni acid wengine aid unachanganya na vodka. lakini tunachoangalia ni high, eh, high percentage ya alcohol umeona kwa hiyo zinachanganywa lakini sasa mwisho wa siku kinachokuja kina kutokea kwenye jamii yetu kwamba watu wanashindwa kuona kwamba ni kitu cha kutumia nje mtu anaenda bar anaanza kunywa vau anakunywa vodka, anakunywa zn kwa hiyo sasa mwisho wa siku nakuta mtu anakufa kwa pombe akifikiri anapambana na corona <laughs> eh? <laughs> eh. koronao tuna, tuna, yani tuna, lazima tuwe makini sana tunapotoa elimu ya namna hii tuwakishe kwamba hao watu wanaelewa sivyo afadhali kabisa tusiseme kwa sababu mwisho wa siku tualeetewa wagonjwa sasa sukari iko chini kwa sababu mtu ameelewa mpaka amepitiliza anapambana na corona

wengine wataagiza mpaka italia kule ambazo sasa wengine mambo ashakuwa magumu kwa hiyo nashukuru na, na sana kwa ajili ya hiyo maana sasa imetukumbusha karibu as kwa sababu tulienda maeneo fulani ambayo tukakuta watu wameweka klorini nyingi ukinawa mikono inachubuka eh? kwa sababu hizo pasenti lazima ujue namna ya kuchanganya kwao unachubuka mingine unatoka hapo inawasha eh. sema eh, hii korona hii itaondoka na mtu matumizi pia ya vitakasa mikono lazima tuwe makini tunapoelezea kwamba tuliona mwenzetu aliungua sio kuna alkohol ndani ile ukiweka na moto inawaka wangapi washaona ka spirit ushaona ka spirit kawa ka ushaona e, ile spirit yaro kiweka tu kwenye kanani ambayo ni labda ni ka namna ambavyo hakaungui ukiwasha tu pale juu inawaka yenyewe kwa hiyo ukiugusanisha na moto ile kono inawaka alafu sasa inaleta mazara mengine kwa hiyo watumie pia tuwape na angalizo nimepata mikono nianzie kula afu nije hivi karibu asante habari ya kutumia sasa ntatumia kiswahili barakoa sabarakoa eh? ndo kiswahilichaa kwaosasaunapozungumzia barakoa kwanza katika ngazi ya jamii haishauriwi kutumika cha kwanza cha pili nini haishauriwi kwa sababu mtu atapunguza matumizi mengine ya njia hizi za muhimu za kujikinga huyu mtu atajiaminisha kwamba amevaa maski yake vizuri Wakati anapiga chafya hata kumbuka kufanya hivi maana na uhakika amevaa mask, si ndio? Huyu mtu hata chukua tahadhari za kunawa mikono mara kwa mara. Atajiona yuko salama. Atakuwa amevaa mask yake, atapita atashika, jicho litawasha atakuna. Yuko salama hapo? Hayuko salama. Kwa hiyo ndio mara kwamba miongozo inasema kwamba hairuhusiwi katika ngazi ya jamii. Atakuuliza mbona kwa wenzetu wanavaa na wanasambaziwa? Kwa wenzetu mtofauti na sisi sio? hali kule na sisi sasa hivi ni tofauti lakini inapofikia sasa mtu unaonyesha una dalili na ukahisiwa katika kituo cha kutolea huduma kuna vitu vya kujikinga ikiwepo barakoa utapewa na namna ya kuvaa utapewa kwa sababu jambo jingine kuhusu habari ya barakoa ni namna ya uvaaji na namna ya uvuaji watu hawajui hawa si hivyo tu lakini pia aina ya barakoa ambazo watu wanazitumia watu wanatumia hizi ambazo ni, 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 wanasema surgical au zile za watu wa wanaofanya upasuaji kama zina blue fulani ndo wengi unakuta wanakimbizana nazo lakini ukifuatilia zile hazibani pua yako vizuri na hazibani mdomo wako vizuri kwa hiyo unaweza ukawa na mafua yako baada ya muda yakaanza kudondoka huko chini eh? ukapiga chafu yako ikapitiliza eh? Alafu mwisho wa siku pua zikiwasha unapitisha kidole huko chini unakuna pua zako. Eh? Kwa ni kitu ambacho lazima pia tuwaelimishe. Na ukishavaa ile wanakuambia ukishavaa ukatengenezea ukamaliza. Baada ya hapo huruhusi kuishika mpaka saa ya kuvua. Ni wangapi wanaoweza? Unaona no, eh? Sasa wakati wa kuvua kuna namna ya kuivua. Hutaki tena ushike huku mbele unapambana na mikanda. Sasa mikanda nani wamewafundisha namna ya kuvua? Kwa hiyo bado kwa kangazi ya jamii haturushauriwi kuzitumia. Swala so, jingine ameuliza habari ya Eh yeah? gloves. Hey, gloves. Glazi sasa inakuja ishu ya matumizi sheria yake ni kwamba ukishaivaa ukashika kitu kimoja unatakiwa eh? Yaani mfano nimevaa nikahamisha haya maji nikayaweka hapa baada ya kumaliza natakiwa nizivue yani, lakini tunapokuja kuona sasa zinatumika visivyo unakuta mtu amevaa mpaka imekuwa nyeusi

Hapana, hapana, hapana. Bado hatujapata elimu sahihi kuhusu matumizi ya hivi vitu. Na ndio maana tunasema sasa kwa ngazi zetu sisi tunapewa hivyo vitu tunapofika eneo la kutolea huduma, unapewa maelekezo namna Una ya kuvaa, unatakiwa ufanyeje, unakaa umbali kiasi gani, unahudumiwaje. Sasa huko katika ngazi ya jamii hivyo vitu hatuvi shauri na havishauriwi kutumika. Sasa wa jamani kwa lazima tuwahakishie wa watu. Sasa kwa sababu sasa inafikia mahali. Kwa sababu mfano barakoa. Barakoa ile ambayo ni standard N95 ambazo ndio zinapatikana tuseme mfano tanzania moja ni elfu sita mia tano elfu saba unatakiwa uvae ile ambayo ni standard kila baada ya masaa manne uvuesasa eh? baadaya masa mannea kumi na haya tatu mara saba ni ngapi moja na wakina nani ambao wanashinge elfu ishiri na moja kila siku kila siku elfu na moja utupe kwa ajili ya eh? kwa sbabu eh? eh? kishavua ni kufua hii eh mara moja ya kuchoma sasa tu, baada manne lazima tupeleke sabalazima tuwambia watu ukweli kwamba tusiongeze nani tusengeze hatari ya kuongeza maambukizi tukifikia kwamba ndio tunajikinga lazima tuwe makini sana swali so, la mwisho alafu tu. kama hakuna tuishie hapo so, swali la mwisho kama hamna basi ninaomba kuwasilisha nawatakia utekelezaji mwema kwa, kwa kweli tushirikiane tuaikishe kwamba mambo yanakwenda vizuri asante